Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu umeje kituo chako bora kwa kupata update zote kaza masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ngana na ripota wako bora just Andrew. Unapokumbusha update iko kubonyeza neno ndio subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa poa sana, maana kadri tupokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia Mpenzi wa YouTube au media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea ku trend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya kwa mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide na ndugu yetu Djseven ambaye alikuwa ni DJ wake. Fahamike kwamba ni kama siku tatu hivi nne nyuma au wiki imepita atakaye bwana mkubwa Djseven aje kwa mitandao ya kijamii kumlalamikia ndugu yetu Harmonize kuwa anatoka na bibi mama wake anajulikana kwa jina la Poshyqueen. Mambo alikuwa mengi sana na watu walizungumza mambo mengi sana juu ya tabia bwana mkubwa Harmonize kuwa na tamaa na mademo wenzie, mpaka tuliona bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ aliposti moja caption akiwa anazungumza juu ya bwana mkubwa Harmonize anafahamu tabia yake vengeance alivyo na kama atobadilika kiukweli hataweza kuishi na mtu yoyote yule, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatamaa sana na amekuwa ni mtu ambaye kama vile anapumbazwa hivi na pesa ambazo ambazo anazo mpaka muda huu. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, siku ya leo kumekuwa na mapya ambayo yameibuka baada ya jana bwana mkubwa Harmonize kushare picha pamoja na video clip akiwa na baby mama wake Poshyqueen. Kwa sasa hivi kiukweli ni kwamba hakuna siri tena, Harmonize na Poshyqueen ni mtu na mpenzi wake, tena wanashare picha hadharani. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wanazungumza mambo mengi sana juu ya bwana mkubwa Harmonize. Fahamike kwamba tangia hizi rumors zisambaye kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba Harmonize amempola demu bwana mkubwa Djseven ambaye ni DJ wake, Harmonize alikuja kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hata niwe na tamaa vipi sitaweza kutoka na mpenzi ambaye wa rafiki yangu. Sasa kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba baada ya mambo kama hayo kuwa yanasambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, tumeona kwamba ndugu yetu Harmonize siku ya jana kupitia amini Instagram yake amepost picha ambayo ikimuonesha yuko na baby mama wake Poshyqueen, tena akiwa katika muonekano fulani hivi ambao watu wengi wamezungumza kusema kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi kama vile anazingua hivi kutokana na hiki ambacho anafanya. Na ni kweli sasa hivi hakuna siri tena, Harmonize na Poshyqueen ni mtu na mpenzi wake tena hadharani. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kusikitisha sana watu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wanasema kwamba kweli siku hizi hakuna urafiki, ndipo kama unakuwa na rafiki basi inatakiwa umfishe mbali sana rafiki, mimi ni mpenzi wako, kwa sababu marafiki sasa hivi wamekuwa ni watu wamejawa na tamaa sana, na hata wapenzi wenyewe sasa hivi wamekuwa kama vile wanatamaa. Ndipo kama anamuona mtu anakuwa na pesa alafu kipato chake kinakuwa kidogo, basi huenda akaibukia kwake. Ni kitu ambacho kinaendelea kuspread sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kimeonyesha bwana mkubwa Harmonize sasa hivi na bibi mama wake Poshyqueen akiwa amempola bwana mkubwa Djseven. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia ukurasa wa Instagram ya bwana mkubwa Djseven. Upande wa Insta story aliposti caption ambayo for sure pia imeendelea kugusa hisia za watu wengi sana, baada ya kuonesha kama vile analalamika hivi juu hiki ambacho kinaendelea. Kitu ambacho aliandika ni kwamba ainistui kwa kile ambacho mnafanya, hata mngepua mnapost picha mpo maeneo gani, mimi siwezi kushangaa kwa sababu tayari nimesha live on, sasa hivi nipo nafanya maisha yangu, sitaweza kupumbazwa na hizo picha zenu ambazo mnaposti. Ila kitu ambacho naomba msinitagi tu, ni kitu ambacho aliandika bwana mkubwa Djseven kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Naonesha kwamba Harmonize anapokuwa na bibi mama wake Poshyqueen, mmoja wapo kati ya Poshyqueen au Harmonize huwa anamtagi bwana mkubwa Djseven, japokuwa Djseven hakuweka wazi ni nani ambaye anamtagi kati ya Harmonize na Poshyqueen. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kuspread hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ndio hicho ambacho kinaonesha bwana mkubwa Harmonize ana ukaribu mkubwa sana na bibi mama wa Djseven, tena mbaya zaidi wanamtagi bwana mkubwa huyo ili aone venye ambavyo wanafanya. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Djseven sasa hivi amesha live on kwa bwana mkubwa Harmonize, anafanya mishe zake na alishaandika kusema kwamba hata iweje hataweza kurudiana na bwana mkubwa Harmonize na hataweza kurudiana na Poshyqueen. Kwa hiyo Harmonize afanye mambo yake na yeye pia anafanya mambo yake, haitatokea tena kufanya kazi na mtu snitch na mnafiki katika maisha haya. Ni kitu ambacho ameendelea kuzungumza bwana mkubwa Djseven siku za nyuma kidogo, baada ya kutoa malalamiko kuhusu Harmonize kumchukua baby mama wake Poshyqueen, japokuwa Harmonize mwenyewe alikataa. Lakini kitu ambacho kinaendelea kusambaa hivi sasa ni hizi picha pamoja na video clip ikimuonesha bwana mkubwa Harmonize akiwa na baby mama wa Djseven anajulikana kwa jina la Poshyqueen. Wewe mpenzi wa Joto Bao Media, unadhani kwamba kitu ambacho anafanya Harmonize kuchukua wapenzi wenzie ni kitu sahihi kweli au wanazingua? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka
ambayo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Baba Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe. Vivyo hivyo tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa poa sana, maana kadri tupoko tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wimbi zote zetu Baba Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back in us for more information.